Omosh Jakababa. Mimi nitaenda kwa mara direct. Ningependa kuambia William Samoei Ruto, hii ofisi yako hatutaki. Hatutaki ofisi yako. Kwani Raila amekosa ofisi? Ruto ampe ofisi. Kama ni ofisi, Raila amekosa pesa ya kukodesha nyumba, iandike hapo ofisi. Ruto ni atupe ofisi. Hatutaki ofisi ya William Samoei Ruto. Sisi niliambia Ruto, sisi kama watu wazimio, hatutaki vitu zenyu. Vitu zenyu mkae nayo. Na leo nimeshangaa ati nimeona president na watu wengine ati wako maombi. Maombi gani? Sasa kati ya UDA na Azimio, wagani wako wengi? Sisi watu Azimio tuko wengi na tuliomba Mungu. Tuliomba Mungu. Tuliomba Mungu. Na Mungu akatupea kitu hatutaki. Tuliomba Mungu, Raila Molo Dinga akuwe president. Na kumbe nimejua Mungu wa siku kitambo, sio Mungu wa siku hizi. Jukini najua Mungu alimaliza na Kenya. Sasa hii Mungu hataki stori za Kenya. Mungu hataki stori ya Kenya. Wa Kenya wote wa hizi asipokuwa Raila Molo Dinga. President muizi, ipiti wake muizi. Chama chetu muizi. Sasa Mungu alimalizana na Kenya. Sasa hii Mungu hataki story ya Kenya. Sasa William Samoei Ruto na timu yake nimesanga. Watu wengine sasa hivi wanavaa tumbo cut. Mangozi inafika hapa. Wabunge. Nguo inafika hapa, watu wa UDA. Swali, hii Kenya tunaenda wapi? Tumechoka na hii serikali ya William Ruto. Na mimi ningependa kuambia Raila Molo Dinga, hapa Kenya, sisi kama watu wazimio, tuku wengi, tuende State House. Bona tuende State House. Tuku wengi. Kama nyayo, nani Ruto yesi jasa nyayo. Hata nimejua meeting, hata kuwa next, itakuwa kwa hall. Kama yesi jasa nyayo, na Raila Molo Dinga siku moja, alijasa Jakaranda. So baba tuku wengi kusina watu wa UDA, tuende State House. Wakukufa, wakufe. Bora tu Raila Molo Dinga kuwa president ya hii Kenya. Na mimi nilisema nitakuwa mbele. Nitakuwa number 2. Nitakuwa number 2. Watu wakienda maandamano, nitakuwa number 2. Bibi yangu mbele. Mtoto yangu mbele. Mimi ni number 3. Bibi akikufa nitaoa bibi mwingine. Bado ninafaidika na Raila Molo Dinga. Mtoto akikufa nitazaa mtoto mwingine, bado niko na mbinga. Bado mimi sikufi, bado nitapigana na Raila Molo Dinga. Bado napigania baba. Na tunajaribu juu chini. Tunajaribu juu chini. Raila Molo Dinga akuwe president ya hii Kenya. Na tufiki 2027. Alisema. Atufiki 2027. Raila anaapishwa. Na Raila sio people's president, Raila ni president. People's president yu ni yenu. Raila ni president of Kenya. Wanaongea 1 hour. Na deputy Raila Molo Dinga ni Martha Karua. Nilishanga Gachiasa anasema vitu zake. I got Ochieng. Sasa nasema hivi. Hiyo ni kizungu, chiasi ni kizungu. Ningependa kusema hivi. Naongea 1 hour. Ningependa kusema hivi. Baba Raila Molo Dinga, saa hii maombi, sisi hatuendi maombi kama sisi watu wazimio. Tuliomba Mungu, akatunyima kitu tulikuwa nataka. Sasa tunaomba nini sasa? Sisi hatuombi. Mungu tumeweka kando. Saa hii Mungu, naongea 1 hour. Mungu tumeweka kando. Saa hii hata kama ni satani, tutaenda kwa satani, tuache Mungu. Hata kama ni satani, Raila kuwa president, tutaenda kwa satani. Lakini Mungu hayuko Kenya. Kama Ole Sapit, Mukora mkubwa.
Elizabeth ni mkora mkubwa. Na hata hiyo kanisa, sisi kama wajaluo, tutahama. Tutaenda kwa kanisa ingine, sio tuende kanisa ya Elizabeth. So ningependa kuambia baba, Raila Amolo Odinga, tuende State House. Baba tuende State House. Naongea 1 hour. Baba tunaenda State House. Hakuna mambo ingine. Tumechoka na hii serikali ya wanaume, wanavaa tumbo kani. Na ni my MP. Deputy President ananiambia atatumtoe nguo. Deputy President, mwenye ako na watoto. Atatumpapasa matako. Sisi kama watu wa Azimio, atunaga hiyo tabia kutoa watu manguo. Hiyo ni tabia watu wa UDA. Hiyo tabia ya kutoa watu masiruari, tuangalia matako sio yetu ya Azimio. Hiyo ni tabia watu ya UDA. Na ya mwisho nikimalizia, ya mito nikimalizia, tulikuwa kwa matanga ya magoa, na tulikuambia usikuje, na ulifanya vizuri huku kuja, lakini ungekuja, tungemaliza na wewe huko. Ruto ungekuja matanga yetu, Ruto ungekuja matanga yetu ya Azimio, tungemaliza na wewe huko. Naongea 1 hour, nani ajaye pigwa huko, nani ajaye huko. Moyo alikufa, lakini alijua Nyanza kuna wenyewe. Kuna wenyewe. Kibaki alipigwa huko. Baba ya Uhuru alipigwa huko. Sembuse Ruto. Sembuse Ruto. Naongea 1 hour. Sembuse Ruto. Sembuse Ruto. Sasa nikimalizia. Nikimalizia. Sisi kama watu wa Azimio, hizo takataka yenye wanasema tuendi Kisii, Kisii tunakuja. Ongwa uwezi zuia Raila Amolo Odinga, uwezi. Ongwa uwezi. Ongwa uwezi. Wavinyongeti alijaribu, hako wapi. Hako wapi, hako wapi. Jalango alijaribu, hako wapi. Jalango sasa ni kama mtoto mdogo mmoja anafika hapa. Ni kama hizi kwa Raila Amolo Odinga. Na Jalango wao umeisha tu, hivyo, hivyo. Hapa duniani, hapa duniani, na hii naambia free. Hapa duniani, ukipinga Raila Amolo Odinga, wewe kwisha. Naongea 1 hour. Wewe kwisha.